Tanzania, kuna kitu tumekipoteza kwa wakati huu, ni neno dua na maombi. Ndugu zangu, nataka nikwambie ni jambo. Magufuli alikuwa anamuamini Mungu kutoka rohoni. Labda ibakie tu taratibu wa kuamuamini. Lakini ile hofu ya Mungu Magufuli alikuwa nayo. Imefikia wakati saizi hatusikisikia habari ya kumuamini na kumuabudu Mungu. Yani zile dua kwamba mlilieni Mungu, tuna jambo mlilieni Mungu, kuna jambo mlilieni Mungu, Wakristo mlilieni Mungu, Waislamu mlilieni Mungu. Tangu kafa Magufuli neno Mungu limeondoka. Na nina wasiwasi Tanzania tunakwenda pabaya. Tunatakiwa tumwambie Mungu. Imefikia mahali sasa hivi tunaamini akili zetu kuliko uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na inawezekana corona inatupiga kwa sababu tumemsahau Mungu. Wallahi billahi tallahi nakwambieni, Magufuli alikuwa anamuogopa Mungu kutoka rohoni. Labda wewe alikosea utaratibu, lakini hofu ya Mungu ilikuwepo. Sahau Mungu. Sasa yawezekana wakubwa wetu wamemsahau Mungu, lakini sisi wadogo tunajua thamani ya Mungu. Tutaendelea na tuendelee kuhamasishana kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, corona ipo, inaua, inakingika, lakini haiwezi kukinga pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kujikinga na janga pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Tumefikia mahali tumemsahau Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kuna haja sisi kulia na Mungu. Hofu ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Watu wenye kumhofu Mwenyezi Mungu huwa hawapotezi. Watu wenye kumuamini Mungu huwa hawaathiriki. Watu wenye kumuamini Mungu huwa hawaachi kufanikiwa. Tuna haja ya kumlilia Mwenyezi Mungu katika dua. Tangu wimbi la tatu la corona limekuja, sijawahi kusikia kiongozi yoyote Tanzania anasema Watanzania tumlilie Mungu. Yani tunataka kupambana na corona kwa akili zetu za kitaalamu. Wallahi itatupiga. Itatupiga. Kwa hiyo tuna haja ya kulia Mungu. Kulia na Mwenyezi Mungu. Sisi kama Islamic Dua Center tunaamini hakuna chochote kinaweza na kuwa na manufaa na kuleta kinga zidi ya majanga mbalimbali yanayotaka kumkabili mwanadamu isipokuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwanza itangulie. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu. Na sioni tabu kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mdomo wake utamke sana neno Mungu tutavuka. Tunamuomba mama amwambie sana Mungu, atuhimize wa Tanzania kulia na Mungu. Hakuna mwenye ujuzi wala uwezo wa kupambana na shida na matatizo aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukisema tuna bezi na chanjo, tukisema tuna bezi na vitakasa mikono, tukisema tuna bezi na distance, barakoa, si makorokoro gani, halafu tukaona Mungu hana kazi, Mungu atatusaliti na barakoa zetu tutaondoka. Mungu, nakupeni mifano miwili.
nyuma, wimbi la kwanza na la pili. Kama mmesahau, mimi nakumbuka wakati Magufuli anawaambia Watanzania tumuombe Mungu, siku tatu anatangaza maombolezo. Tuka waliofunga wakafunga, dua tukafanya, maombi tukafanya, siku tatu tukalia na Mungu. Hatukuchukua muda, Mwenyezi Mungu alihafifisha corona hii nchi ya Tanzania. Japo ilikuwepo duniani na iliwaka moto kweli kweli, lakini tulipomlilia Mungu, Mwenyezi Mungu alipunguza kasi ya corona. Na nakumbuka mufti wa Tanzania alikwenda Channel 10 akawa live anaomba dua, dua ambayo mpaka Magufuli alipiga simu pale live. Mnakumbuka hiyo story? Wa Marekani wakatucheka, wa Tanzania wanataka kushindana na mambo ya kisayansi kwa dua dua za kumuomba Mungu. Mungu aliwachapa mpaka Donald Trump mwenyewe na ujeuri wake na kibri chake, akamwambia tunataka siku tatu za maombi. Walipofanya siku tatu ndio wa Marekani wakapunguziwa corona. Maombi, maombi. Viongozi wa Tanzania mko wapi na maombi? Kwa nini hatulii na maombi? Kwenye kuomba kuna siri. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa kaburi za maombi. Akinyanyua mikono Mungu anawapenda. Wakinyanyua mikono Mungu anawasikiliza. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu anaweza kutuhafifishia dhiki na shida zinazotukabili. Leo imefikia mahala mijadala tuko mtandaoni. Mchanje, msichanje. Mchanje, msichanje. Matokeo yake tumekuwa kama mbwa anayepigiwa miruzi mingi. Tumekuwa hatujui tuende kwenye chanjo tusiende. Maombi. Nini tunachotakiwa kufanya? Maombi. Dua. Kitu muhimu sana hicho, dua. Na sisi tumepanga taasisi ya Islamic Dua Center, tutaendelea kumuomba Mungu hapa mpaka atakapotupa majibu kwa idhini yake. Mara ngapi Mungu amewaokoa makundi makubwa kwa sababu ya maombi ya kundi dogo? Hawa ndio wanajua siri za dua, kina Sheikh Zaidi.